Gahe haide shiabiriria muthenya wa gatatu mwena wa Maria Shoni county ni ya Naikuru gatagate ka ndurire igere icongereirie iko cia andu atano na andu angi mirongo inana na atatu magatigwo na nguraro kuringana na komishona wa gitaruki ya Rift Valley niwe George na Tebea andu 16 oro hamwe na Macibu eri aria metekitio gukorwo magiakiriria ngahiha ici ni maikitio ngono atumia na ciana matigito makioha mirigo na guthie gwetha thayo kuraya na mici yao matagweciria kiria mundu atiga na thutha wale watu ambao wamekuwa displaced wametoka nyumbani kwao either kwa sababu nyumba imechomwa ama kwa sababu wanaofia usalama wao, hawa watu tunasema kwa sababu usalama umerejea, warudi nyumbani. Tuko na maofisa usalama wa kutosha, warudi nyumbani, na watu wamekubali kuwacha vita. Wale ambao nyumba zao zilichomwa, kama serikali ya national government, county government na Red Cross, tutawatafutia mabati, mbao kidogo misumari, ili wajenge nyumba tena, tutake watu wakae nje, na kuna baridi nyingi kwa sasa. Andu 83 marahonia nguraro thibitari-ini itiganite county-ini ya Naikuru. Nginyagia riu mici yakinya 80 niyo imundetio mwaki mbara-ini ino iria yumanaga na ngucanio cia migunda mutito na uteti. Watu ambao wameshikwa ni watu 16 ikiwemo wanasiasa, ikiwemo watawala, assistant chief mmoja kwa hiyo group. Hadoine Hainoro TV, jetago Helen, my name.